Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Nashukuru dada. Asante sana kwa msaada wenu. Usijali. Mimi naitwa Masika. Na Zuhura ni kama dadangu. Asante kwa mara nyingine. Ila nilimsikia Zuhura akiniita kwa jina ijapokuwa sikuwa nimemwambia. Hukumwambia jina? Ndio. Hata mimi nilishangaa. Wajua? Dada, umenishtua sana. Niendeleeni tu na maongezi yenu. Hivi ndaro, umeona nini kwa kile ambacho mimi sina? Rehema, nampenda sana rafiki yako. Sijui kwa nini anashindwa kunielewa. Sawa. Lakini kumbuka, wakati unaelekeza roho yako kwa mtu mwingine, unaniumiza sana mimi ndaro. Naweza fanya chochote ili nikupate. Kweli eti, basi naomba unisaidie nipate huyo rafiki yako. Wasema nini? Naweza ila kwa sharti moja. Nakusikiliza. Sijali nitakusaidia. Keila, rafiki yangu, kwa nini unashindwa kupika kwa kusingizia moshi? Ndaro anakupenda sana. Jaribu kumpatia nafasi. Rehema, hivi nina wazimu ama uliona wapi kipofu kimshauri kipofu mwenzi? Nimekuona kwa macho yangu mkicheka kwa huba na Ndaro. Eti ananitaka. Kweli Kaila, Ndaro anakupenda. Istoshe, hakuna kinachoendelea baina yetu zaidi ya urafiki. Kwani kuongea na shemeji ni vibaya? Tena ukome. Sitaki mitani hiyo. Badilisha mada tu, maana hata sijui tunamwongelea wa nini huyo Ndaro. Kaila. Bahati haiji mara mbili rafiki yangu. Kumpata anayekupenda ni nadra sana katika karne hii. Haya. Sawa mwalimu wa mapenzi. Pesa ondoka basi. Niliubeba msaraba wako kama wangu. Ilikuwa ukiumia wewe, mimi ndo napata uchungu. Licha ya mapenzi ya dhati, hukuna muhimu wangu. Mapenzi yana wenyewe, mimi namwachia Mungu. Siku kinikumbuka, usisite kupiga namba yangu. Sijabadilisha, ni ile ile japo. Sitaki kuamini kwamba nimekupoteza mpenzi wangu. Ulikuwa nuru ya maisha yangu, mwangaza wa moyo wangu. Kwa nini hukujali hisia zangu basi? Sauda! Chozi langu la thamani unaliacha yanguke. Tunopanga zamani na maana si chochote. Tumo mapenzi njoi minawe, kipenzi changu awe na tumo.
Sauda, tafadhali naomba. Sipasi kumwambia mtu yote kuhusu jambo hili. La sivyo, nitamtia mashitani. Kuniambia kwamba wahuni washaidhulumu nyumba ya kifalme. Kulikoni Masika? Mbona peke yako alafu una huzuni? Hamna Isiaka, usijali. Ni shida ya maisha tu. Wajua, wakati mwingine tunapenda kumkufuru Mungu zaidi ya uhai na matunzo. Ni kipi kingine twakihitaji? Isiaka, hivi kati ya baba msherati na mama mlevi, utamchagua nani? Wote ni wazazi. Naomba unaache kwa sasa. Muda ukifika nitakueleza. Dada, uweza amini nilichokiona leo? Hebu tulia. Keti mwanzo. Mbona ni kama umeonana na Israeli? Dada Zora, wadai haki wameanza kulilia haki yao. Kumaanisha? Sauda. I'm talking. Zombolukpa. Zombolukpa.